Iko simulizi moja maarufu sana duniani. Simulizi ya mahali panapoitwa Zone of Silence, ukanda wa ukimya. Eneo lililokuwa na bahari na baadaye bahari ikatoweka na pakabaki jangwa. Jangwa lililoko katika nchi ya Mexico, mahali panapoitwa Mapimi Durango. Zone of Silence ama ukanda wa ukimya ni eneo lenye hadithi nyingi za kutisha. Pana simulizi za wenyeji semazo kuwa eneo hilo huwa wanaonekana binadamu wakitembea, kisha wanayeyuka na kupotea kama majini. Wenyeji wanasimulia kuwa hapo Zone of Silence, hata ukipita na mnyama, basi mnyama wako atanyamaza kimya na hatotoa mlio kabisa hata kidogo. Si ng'ombe, si mbuzi, wala si mbwa. Ukimpitisha hapo hutomsikia akibweka. Hata jogoo akilala kwenye huu ukanda wa ukimya kukicha hutomsikia akiwika. Ajabu ni kwamba sayansi imetikiswa na ukanda huu wa kutisha, Zone of Silence. Kwa maana hata ndege zikikatiza juu ya eneo hilo, basi dira zake zitashindwa kufanya kazi. Radio na television huwa haziwezi kufanya kazi eneo hilo. Mitandao ya simu pia huwa haikamati mawasiliano unapokuwa hapo Zone of Silence, yani ukanda wa kimya. Kuna nini eneo hilo? Akili za wengi zimejikita kuamini ushirikina au nguvu za giza, kwamba kuna viumbe hapo ambao wameweka maskani yao na hawataki usumbufu kabisa. Hivyo Zone of Silence pako kimya kabisa kuliko sehemu nyingine yeyote ile ya uso wa dunia. Katikati ya miaka ya 1930, rubani mmoja wa Mexico mwenye heshima kubwa sana, aliyekuwa akiitwa Francisco Sarabia, alikuwa akikatiza na ndege yake kwenye anga ya jangwa la Mapimi huko Mexico. Ghafla ndege yake ikaanza kuyumba, kikosa mwelekeo. Dira inayomuongoza mwelekeo ikashindwa kufanya kazi, ndege ikapoteza mawasiliano. Ikamlazimu rubani Francisco Sarabia kutua kwa dharura katikati ya jangwa asilolijua. Jangwa la Mapimi, eneo la hatari liitwalo Zone of Silence, yani ukanda wa ukimya. Rubani Francisco Sarabia anatajwa kuwa ndio mtu wa kwanza kuligundua eneo hilo la ajabu, na yeye ndiye aliyekuja kuipasha habari dunia juu ya uwepo wa eneo hilo la kutisha. Na huyu Francisco Sarabia wala hakuwa rubani wa kubahatisha, labda ndege ilimshinda. Ni miongoni mwa marubani wakubwa zaidi kuwahi kutokea katika nchi ya Mexico, na ndio maana hata katika jiji la Chiapas huko Mexico kuna uwanja mkubwa wa ndege ambao umepewa jina la Francisco Sarabia International Airport. Mwaka 1964, kampuni moja maarufu ya mafuta huko Mexico itwayo Pemex ilimtuma engineer aitwaye Harry de la Pina kufanya utafiti katika jangwa la Mapimi, kutafuta kama ingewezekana kujenga bomba la kusafirisha mafuta katikati ya jangwa la Mapimi. Lakini engineer de la Pina alipokwenda na timu yake katika jangwa hilo, utafiti wao ulishindwa kukamilika sababu ya kukosekana kwa mawasiliano kabisa katika eneo hilo. Radio call zao hazikuweza kuwasiliana. Na huyu engineer Harry de la Pina ndio akawa mtu wa kwanza kulibatiza eneo hilo jina la Zone of Silence. Hapo yeye alilitamka kwa lugha ya Kispaniola, akasema La Zona del Silencio, yani ukanda wa ukimya. Hadithi za wenyeji wa Mexico wanaoishi maeneo ya karibu na jangwa hilo ndio zinatisha zaidi. Simulizi zinasema mara nyingi wenyeji wanapopitaga kwenye jangwa hilo huwa wanakutana na watu watatu. Watu hao huwa wanawaona mara kwa mara, lakini hawawajui huwa wanatokea wapi wala wanaishi wapi. Hawa watu wa ajabu wa kutisha huwa wameongozana wanaume wawili na mwanamke mmoja, na wote vichwa vyao vina nywele nyeupe kama mvi. Kinachoshangaza zaidi, watu hao ni maridadi sana, yani wasafi kweli kweli, na kila wanapoonwa huwa wanakuwa wamevalia mavazi nadhifu, suti za harama, tai au makoti ya thamani ya leather. Hapo inazidi kushangaza zaidi, kwa maana hayo si mavazi yanayoendana kabisa kuvaliwa jangwani. Kuna wakati watu hao hugonga hodi kwenye nyumba za wenyeji, lakini kila mara wanapobisha hodi, ombi lao huwa ni moja tu. Huwa wanaomba kujaziwa maji ya kunywa kwenye chupa zao, lakini hata siku moja hawajawahi kuomba wasaidiwe chakula. Kwa
wenyeji wanaodai wamewahi kugongewa hodi na watu hao watatu wa ajabu. Wanasimulia kuwa kwa muonekano watu hao ni wazuri kweli kweli na wenye mvuto mkubwa sana. Na walipozungumza nao wanasema kuwa watu hao wana lafudhi nzuri sana wanapoongea Kispaniola. Lakini swali linabakia, je, watu hao ni wakina nani na wanatokea wapi? Na mara unapokutana nao huwa wana mtindo wa kupotea ghafla, wakikuacha usijue walipoelekea, kufumba na kufumbua mara wameyeyuka. Nguo zao za gharama wanazokuwa wamezivaa na muonekano wao usio wa kawaida unazidi kuaminisha watu kuwa hao ni majini waishio katika jangwa hilo la kutisha, jangwa la mapimi. Hivi sasa tunaliita Zone of Silence, na kwa Kiswahili ukanda wa kimya. Mtu mmoja anadai kuwa aliwahi kuwauliza watu hao wanatokea wapi. Kwanza hawakumjibu, bali wote watatu walitabasamu tu. Kisha mmoja wao akajibu kuwa wanatokea juu. Oktoba mwaka 1975, watafiti wa masuala ya miamba Ernesto na Josefina Diaz waliamua kutembelea jangwa la mapimi kwa nia ya kutafuta mawe yasiyo ya kawaida, ikiwa ni sehemu za tafiti zao za miamba. Bila ya kutegemea, ghafla utafiti wao ukaishia kwenye majanga makubwa. Mvua kubwa isiyo na mfano ikaanza kuporomoka, ikawalazimu watafiti Ernesto na Josefina Diaz kukimbilia kwenye gari lao na kuanza safari ya kulikimbia jangwa hilo. Safari yao haikuchukua muda, wakaishia kukwama kwenye tope la dimbwi moja kubwa. Waliponasa kwenye dimbwi hilo, wakastajabu kuona mbele yao wametokea watu wawili, na watu hao kwa mwendo wa polepole wakawa wanasonga kulisogelea gari lao. Watu hao walikuwa ni warefu wenye maumbo makubwa. Walikuwa wamevalia makoti ya mvua ya rangi ya njano, na vichwani wamevaa kofia aina ya cap zinazofanana. Hao watu wawili waliwaahidi wale watafiti kuwa watawasaidia kulinasua gari lao hapo hapo walipokwama. Na kweli wala haikuchukua muda, walilisukuma gari hilo na kiulaini tu likatoka kwenye dimbwi hilo. Mtafiti Ernesto na mke wake Josefina Diaz wakafurahi kweli kweli kwa msaada huo. Ernesto akaamua kushuka kwenye gari ili awe muungwana na kuwashukuru wale watu waliomsaidia. Lakini cha ajabu ni kuwa aliposhuka kwenye gari, wale watu wawili hakuwaona kabisa, na akashindwa kuelewa watu hao wamepotelea wapi. Hizi ni baadhi tu ya hadithi za matukio yanayotajwa kuhusiana na moja ya maeneo yanayogopwa zaidi duniani, jangwa la mapimi, Zone of Silence, yani ukanda wa kimya. Hadithi zinazohusisha watu au mtu mmoja mmoja huweza kuonekana ni kama hadithi za kutungwa, lakini vipi pale ambapo huwa kunatokea matukio ambayo wanadamu wote wanabaki mdomo wazi wakiwa hawana cha kusema? Uko usiku mmoja ambao hautasahaulika huko Mexico. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1969. Watu wanaoishi kando ya jangwa hilo walishuhudia usiku wa kutisha ambao hawatausahau maishani mwao. Mmoja wapo alikuwa akiitwa Benjamin Placios. Huyu bwana anasimulia kuwa siku moja wakiwa wamelala, usiku wa manane, ghafla anga ikawa nyeupe na giza likapotea kabisa. Kukawa na mwanga kama vile ni mchana wa jua kali, na kutokea angani kulikuwa kuna sauti kubwa ya milipuko ya kutisha. Ilikuwa ni milipuko mikubwa kiasi kwamba vioo vya madirisha ya nyumba zao vikawa vinavunjika. Kila mtu alisimama dirishani kwake akichungulia nje kwa uoga. Wengine wakadhani kuwa ndio kiama kimefika. Tokea angani yakaonekana mawe makubwa yakishuka kwa kasi na yakatoa katikati ya jangwa la mapimi, eneo la Zone of Silence. Wanasayansi wanasema kuwa vimondo vikubwa mno viwili vilikuwa vikianguka siku hiyo. Lakini vilipokuwa vinashuka vikawa vinalipuka na kugawanyika na kuzama elfu ya vimondo vidogo vidogo, na kwenye kugawanyika huko ndiyo kulisababisha zile sauti za milipuko. Eneo la Zone of Silence katikati ya jangwa la mapimi Mexico ni eneo ambalo limeanguka vimondo vingi zaidi duniani. Swali linakuja, ni kwa nini vimondo viwe vinaanguka hapo tu katika jangwa la mapimi huko Mexico, ambako ndiyo linapatikana eneo la Zone of Silence? Hata mimea na wanyama wanaopatikana huko ni adimu kweli kweli, au hata hawapatikani kabisa sehemu zingine za dunia. Kuna aina zaidi ya 31 za miti ambayo inapatikana katika jangwa hilo tu, na miti hiyo haipo sehemu nyingine yeyote ile duniani. Hata kwenye majangwa mengine makubwa na maarufu, miti hiyo
hiyo huwezi kuiona imeota. Na pia katika jangwa hilo kuna aina 75 za wanyama adimu zaidi duniani, ambao wengine hata wanaelekea kupotea kabisa katika uso wa dunia. Lakini huko mapimi Mexico wapo wengi tu wanaishi katika jangwa la ukimya, zone of silence. Julai 11 ya mwaka 1970, Marekani ilirusha roketi, ilikuwa ni roketi kwa ajili ya kuchunguza tabia za vyombo vya anga vifikapo katika masafa marefu zaidi juu ya anga ya dunia. Roketi hiyo iliruka tokea Green River katika mji wa Utah na ilitakiwa kwenda kutua katika eneo la White Sand, New Mexico. Lakini roketi hiyo ilijikuta ikivutwa kwa nguvu kubwa na kupoteza mwelekeo mpaka ikaenda kuangukia katikati ya jangwa la mapimi Mexico, zone of silence. Hili tukio la kuanguka kwa hii roketi linatazamwa kwa sura mbili. Watu wanaamini kuwa ni moja ya maajabu yasiyoelezeka ya zone of silence, huku wanasayansi wakitoa sababu zingine tofauti. Wamarekani walipoifuata kuichukua roketi yao iliyoanguka katika jangwa hilo la zone of silence, nao walikutana na maajabu yale yale. Radio call hazikufanya kazi, na hata simu, radio na TV pia hazikuweza kufanya kazi. Na hata satellite haikamati katika eneo hilo la zone of silence. Wanasayansi wanasema nguvu kubwa ya sumaku iliyo katika eneo hilo ndiyo inakwamisha mawasiliano yote yasiwezekane katika eneo hilo. Wanasayansi wameamua kuliita eneo hilo dark zone, yani ukanda wa kiza. Kwa chini ya ardhi ya jangwa la mapimi kuna miamba na madini ambayo yamejaa nguvu kubwa ya sumaku ya uranium, ambayo huleta ukizani unaozuia kupatikana kwa signal za mawasiliano katika jangwa hilo. Wanasayansi wanatia ushahidi kuwa lile tukio la mvua kubwa ya vimoto ya mwaka 1969 ilipelekea ardhi ya jangwa la mapimi kujaa vimoto chini yake. Na hata mawe ya vimoto yamejaa nguvu za chuma na metal zingine kama magnesium, zinc, strontium na lithium. Pia wanasema milima mingi iliyojaa kwenye jangwa hilo hupelekea ugumu wa kupatikana kwa mawimbi ya mawasiliano, na ndio maana radio call, simu na TV zinashindwa kufanya kazi. Sayansi haiamini ushirikina, wanasema kuwa hata ile hadithi ya wale watu watatu ambao inasemekana hutokea kama majini si kweli. Wanasayansi wanadai kuwa yawezekana hadithi hizi huwa zinatungwa tu ili kulipa umaarufu jangwa hilo, ili kuvutia utalii. Lakini sasa ni kwa nini dira huwa zinashindwa kutambua pande za dunia zikiwa katika eneo hilo? Mshale wake unabaki kuzunguka kwa spidi bila ya kusimama na kuonyesha wapi ni mashariki na wapi ni magharibi au kusini. Na ajabu ni kuwa si dira tu hupoteza control katika eneo hilo. Inaaminika pia ile simulizi maarufu kuwa huwa wanaonekana watu watatu warefu, wazuri sana, wasafi na wenye kuvutia, inafanya watu mara zingine waamini kuwa labda hawa watu ni viumbe toka nje ya dunia, yani aliens. Kwani watu hao wanapowahi kuulizwa na mtu mmoja kuwa wanatokea wapi, wakajibu kuwa wanatokea juu. Na hapa kwenye jangwa la mapimi, eneo la zone of silence, ni miongoni mwa maeneo machache ya dunia ambayo zimewahi kuonekana zile UFO, ambazo huaminika kuwa ni ndege wanazozisafiria aliens kuja duniani. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1976, ambapo wakazi wa mji wa Ceballos, mji ulio karibu na jangwa hilo, watu wake wengi wanasimulia kuwa waliona chombo kimoja kikubwa kikiwa angani, na haikuwa ndege ya kawaida. Wanasema ndege hiyo haikuwa na umbo la kawaida, ilikuwa na shepu ya pembe nne kama umbo la mstatili, na ilikuwa na taa nyingi zilizokuwa zikitoa mwanga mweupe na kubadilika kuwa kijani na blue. Wakazi wa mji wa Ceballos wanasema kuwa chombo hicho cha ajabu kilikuwa kikitoa mlio mkubwa wa kutisha, kiasi kiliwafanya wanyama kupiga kelele za kuchanganyikiwa. Tukio hili linasimuliwa na jiji zima. Haiwezekani kuwa watu wake wote waliamua kusema uongo, lakini wanasayansi hapo wameamua kufunga mdomo, maana hawana cha kusema. Maajabu mengine ni kwamba hili jangwa la mapimi, ambako ndiko kuna huo ukanda wa ukimya, huko katika latitudi moja, au kwa maana nyingine umekaa sambamba kabisa na maeneo mengine matatu yenye maajabu zaidi duniani. Zone of silence iko latitudi moja na ile ya bahari ya shetani, ambayo imemeza meli nyingi na ndege nyingi zimepotelea hapo. Na pia vyote hivi viko usawa mmoja na mapyramids ya Misri,
Hili ni jambo la ajabu na linathibitishwa na mwanasayansi mkubwa duniani, Ruben Uriette. We call it Mexico's Bermuda Triangle. It's located practically on the same parallel, 28th and 26th parallel, and as a result of that, it goes and connects with the Egyptian pyramids. So all around that whole sector, there seems to be some connection between the anomalies that are occurring through these different parts of the world. Kwa waliosoma jiografia, maeneo haya yote yanapatikana katika latitudi za nyuzi 26 mpaka 28, yakiwa yamejipanga katika mstari ulionyooka. Kwenye jambo kama hili, sayansi haina majibu. Kwa nini maeneo haya yote matatu yawe yamejipanga katika mstari moja ulionyooka? Ni kwa bahati mbaya tu. Serikali ya mtu ni kichwa chake mwenyewe. Majibu na yaache yatoke kichwani kwako.